Hello, naitwa Swahili Hasani Jiriwa. Karibu, hii ni JIRIWAS Tech TV. Leo nakwenda kukuelekeza namna ambavyo unaweza kudownload window kwa kutumia PC yako. Lakini vitu ambavyo ningekushauri, inatakiwa uwe na flash disk ambayo isiyopungua GB kama 8 au zaidi ya hapo. Ni website nyingi tu sana katika website za Microsoft, itategemea na kompyuta yako na website gani, lakini issue ni kwamba ukishaingia kwenye mtandao kwa browser yote unakuwa una browsing na kudownload window. Twende tukaone namna gani naweza nikadownload window. Kwa mfano, endapo kama nataka ni download Windows 8, ninakwenda katika sehemu yangu ya mtandao, nikishafungua Google nitaenda kuandika download Windows. Download Windows 8. Unaklik hapa. Segment kabisa ambayo unaweza ukapata Windows 8 bila shida, bila tabu, ni segment ya kwanza kabisa ambayo ni katika website ya Microsoft. Utakuja kuikliki hapa Windows 8. Vigezo vya kudownload Windows 8: unapaswa kuwa na GB zisizopungua 5 katika simu yako, yani GB zile megabyte, uwe na MB hizo ambazo zina uwezo wa GB 5. Alafu pia uwe na flash yenye uwezo wa GB 8 ambavyo unaweza ukainstall. Unajua kwamba unaweza ukainstall hapa direct, lakini ni vizuri zaidi ukatumia flash. Sasa katika sehemu ambapo unaweza ukaja ukadownload hii Windows setup yake, utakuja katika kuna setting ndogo hapa, utakwambia selecting the Windows edition. Utachagua hapo window gani utakayochagua, Windows ipi. Sana nzuri ni hii Windows 8.1. Utaconfirm. Ukisha confirm atakwambia hapa uchague ni kipengele cha lugha. Utakuja utachagua English, ambayo English utaichagua English ya United States, English in US. ya ubabu. Haya. Okay, unachagua English in US. English tutachagua tu English hapa, alafu tuta click confirm. Tukisha confirm, window itakuwa prepared kwa ajili ya kuweza kudownload. Hapa ni vipengele. Unataka download kwa hii ni BC 64, hapa chini bits 32. Ugalaba kama unataka window hii itumie katika kompyuta tofauti, ni vizuri ukaja kufanya setup hapa ya kuweza kuchagua kwamba udownload window hiyo kwa nani gani. Kama hapa tumechagua Windows kwamba tu download kwa bits 64, kwa tunakwenda kudownload window. Kama hupendi hivyo, utakuja kuangalia hapa kwenye feedback na mambo mengine, lakini hapa wamekupa option mbili. Kama utachagua PC yako ama kompyuta yako ni Windows 8 ama lakini unataka udownload Windows 8 uweze kuitumia kwa kutoka na bits za kompyuta yako, zote zipo. Ukisha click neno download, window itakwenda kudownload kama ulivyoona hapa, ina download iOS. Hii hapa ni Windows. Ukisha download utainstall, alafu itakuonyesha namna ya kuweza kubani, ndipo utaanza kudownload window hiyo au kuinstall window hiyo. Sasa ukisha download itajisave, alafu utaimodify au kuisend kwenda kwenye flash disk, kuifanyia bootable na kuweza kupiga window hii katika kompyuta yako. Ni simple na ni rahisi. Shukrani sana kwa kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia unapokuwa umesubscribe utapata taarifa za mambo yote yanayojiri. Jina langu ni Swahili Hassan Jiriwa. Lakini pia nina ujumbe kwa watu wangu wa nguvu ambao mnakuwa mnanifuatilia sana video zangu. Naombeni limit ya kupiga simu iwe ni saa 12 jioni. Sio tunapigana saa 7 usiku alafu unaniambia una shida. Tafadhali naomba tuzingatie vigezo hivyo, ndipo tutakuwa tunaenda vizuri zaidi. Watu tuna mambo mengi ya kufanya usiku. Sasa basi tuzingatie wakati. Asante.